Munini wa rais Rigathi Gachagua nĩetĩte na mbere na njiunga cia Wetereri cia Kirimara na Ruage Kinyathika akĩaria rĩ kanisa-inĩ ya PEFA. Gachagua norĩtie ciaca gũtigana na ciaca itarĩ na ũguni na kũrũmĩrĩra ũruti rwa ũbango kenda kũingĩria mũrĩngĩ kura wĩra-inĩ. Nĩekũthingatane na atongoria mwanya mwanya barĩa bothe bonekete kũmũtetera kumania na mĩguru ĩrĩa agũkũrũkĩra ya gĩciaca. Kwa ile mambo ambayo inaendelea, sisi tunahusunika sana, kwa sababu hii serikali tulipata kwa maombi tukiwa kwa shida mingi sana, na sisi na watu ya hapa Mount Kenya na wale kutoka Rift Valley tuliungana, tukapendana na tukakuwa na maelewano na tukamuunga rais mkono nikiwa naibu wake. Ningetaka tu kuuliza rais wetu ajaribu tu aweke nyumba yake pamoja tuweze kufanyia wananchi kazi. Tangu tuchaguliwe ni mwaka miwili, kuna kazi mingi sana zimesimama, ya barabara, ya maji, ya stima, ya mashule, na kulingana na mimi hiyo ndio kitu ya maana sana. Hii maneno ya mipango ya kuumiza wengine na kutatiza wengine, hiyo maneno ukiniuliza haina haja, kwa sababu sisi tulipewa miaka tano tufanye kazi, na kama iko shida kwa boma, mzee mwenye boma ataketi chini na bibi zake na watoto atatue. Sisi tulikuwa katika ndoa, na baba wa boma letu ambaye ni rais wa Jamhuri la Kenya akaamua kwamba, akasema kwamba hii familia ndio ikue vizuri, wacha tuoe bibi wa pili. Mama yetu hapa Rigathi Gachagua ambaye ndio alikuwa bibi wa kwanza akakubali, akasema sawa mzee, wewe oa. Hata siku ya kupeleka mahari akapeleka bwana kupeleka mahari kutafuta bibi wa pili. Sasa bibi wa pili amekuja, nasikia anataka kufukuza tena mama yetu hapa. Hiyo ni adabu kweli? Hawa madugu zetu walioingia katika serikali, hasa kiongozi Mheshimiwa Raila Odinga na watu ya Azimio, nikitaja chama ya ODM, kuna uwezekano yale maagano Rais William Ruto aliweza kutupatia na kusema ya kwamba wakati kulikuwa na mhemko kwa sababu ya Gen Z revolution, tuliambiwa ya kwamba tunaletewa technical support, tukaambiwa tunafanya broad based government. Bishop inakaani kama kwamba broad based government imekuwa broad based kata government ya Kenya Kwanza, kwa sababu tunapoangalia tunaona ni kana kwamba tuliweza kulagaiwa ama kuhadaiwa kisiasa kwa kuambiwa ya kwamba wanaleta Mheshimiwa Raila Odinga na kuweza kugawiwa serikali ndio waweze kumtimua naibu wa rais, wampeleke nyumbani kwa visingisio ambazo hazina misingi katika katiba yetu.